Mafanikio sio matokeo ya bahati, mafanikio ni matokeo ya juhudi na nidhamu binafsi, kwa kuhaso kupambana. Mungu ametupa neema sawa sisi sote, lakini tabia zetu, fikra zetu ndizo zinazovutia baraka za Mungu kwetu. Unaweza kuwa kweli kazi kupata fedha, lakini haiwezi kuwa kazi kutafuta matatizo ya kutatua katika jamii yako. Kwa sababu unapotatua matatizo ya watu ndipo ambapo unatengeneza fedha. Chochote utakachokiamini kwa hisia ndicho kitakachokuwa uhalisia utakaoishi. Mafanikio ya kifedha yanaanzia kichwani. Tutaenda kuangalizia kanuni za kutengeneza fedha zisizopitwa na wakati. Hizi ni kanuni ambazo sijazitunga mimi, zimetungwa na wataalamu mbalimbali wa fedha na uchumi duniani. Pengine utengenezi fedha za kutosha kwenye, kwa sababu usijui kanuni hizi, au pengine unazijua lakini unazipa. Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW. Tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Mimi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara, lakini pia ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Tutaenda kuangalizia kanuni za kutengeneza fedha zisizopitwa na wakati. Hizi ni kanuni zilizowasaidia sana watu miaka ya nyuma kutengeneza fedha na kuwa matajiri, na pia kanuni hizi zimeisaidia watu sasa na zitaendelea kuwasaidia watu miaka mingi ijayo. Kanuni ambazo unapaswa kuzizingatia. Pengine utengenezi fedha za kutosha kwenye biashara au kazi unayoifanya, kwa sababu huzijui kanuni hizi, au pengine unazijua lakini unazipuuza. Pengine unapata fedha zinapotea kwa sababu kuna kanuni huzijui, unazipuuza hizi kanuni. Ndio maana mwisho siku ukipata fedha, mwisho siku uelewi imeenda wapi. Unapata fedha, hakuna kitu cha maana chochote ulichofanya na umepata fedha nyingi. Kwa hiyo karibu. Haya, sasa tuanze kuangazia kanuni hizi moja baada ya nyingine. Kanuni ya kwanza ya kutengeneza fedha inaitwa kanuni ya kichocheo na matokeo, the law of cause and effect. Kanuni hii inasema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu kuna kila sababu ya matokeo unayoyaona. Kutokana na kanuni hii ni kwamba watu matajiri wamekuwa matajiri kwa sababu ya kufanya vitu vinavyowasababisha wao kuwa matajiri. Hawajawa tajiri kwa bahati. Na watu maskini wamekuwa maskini kutokana na kufanya vitu vinavyowafanya wao waendelee kuwa maskini. Watu hawafanikiwi kwa bahati. Unajua msamiati ya kwamba watu wanafanikiwa kwa bahati huko kwa maskini. Matajiri wanafanikiwa kwa kuhaso kupambana. Mafanikio sio matokeo ya bahati, mafanikio ni matokeo ya juhudi na nidhamu binafsi. Siku zote elewa kwamba haso za mtu hazionekani. Watu wakiwa wanapambana kufanikiwa, huwezi kuona. Utaona tu wamefanikiwa, utasema tu kwamba wana bahati. Hiyo sio kweli. Na kuna watu wanaamini kwamba watu waliofanikiwa wamefanikiwa kwa sababu Mungu ameamua. Hapana. Mungu ameamua na Mungu ametupa baraka na neema sawa sisi sote, lakini tabia zetu, fikra zetu ndizo zinazovutia baraka za Mungu kwetu au zinafukuza. Kwa hiyo elewa kwamba kila mtu anaweza kufanikiwa kifedha kama tutakubali kufanya yale yanayohitajika ili kuweza kufanikiwa kifedha. Na elewa kwamba mafanikio kifedha sio swala la bahati, bali ni swala la juhudi, nidhamu, tabia. Hiyo ilikuwa ni kanuni ya kwanza ambayo nilitaka ujifunze kuhusiana na mafanikio. The Iron Law of the Universe. Kanuni ya chuma hii. Ndio kanuni inayotawala mambo yote mazuri na mabaya. Ukiona mambo mabaya yanakutokea kuna sababu. Ukiona mambo mazuri yanakutokea kuna sababu. Hayakutokei kwa sababu umelaniwa, hayakutokei kwa sababu hauna bahati. Twende katika kanuni ya pili. Tukija katika kanuni ya pili ya kutengeneza fedha inaitwa kanuni ya imani, the law of belief. Kanuni hii inasema kwamba chochote utakachokiamini kwa hisia ndicho kitakachokuwa uhalisia utakaoishi. Kanuni ya imani inasema kwamba ili tuweze kufanikiwa kifedha, tunahitaji kwanza kubadili namna tunavyoamini na kufikiri kuhusu fedha. Kuna watu ambao wanashindwa kufanikiwa kwa sababu ya dhana potofu ambazo wamezibeba kwenye vichwa vyao, kwa sababu ya vile wanavyoviamini. Usiamini kile ambacho wanakiamini watu wengi. Sio kwa sababu kitu fulani wanaamini watu wengi basi ni kweli. Hapana, kuna vitu vingi watu wengi wanaamini na sio kweli. Si tunaelewana hapo ndugu zangu eh? Maskini wengi wana dhana potofu zinazowakwamisha wao kufanikiwa. Maskini wengi wanaamini kwamba ili ufanikiwe ni lazima uwe ni muovu, labda uwe ni Freemason, uwe ndugu zako utoe bisukule. Wanaamini watu matajiri ni mafisadi, waizi. Hawaamini kama utajiri unakuja kwa nguvu za kupambana na juhudi. Lakini pia kuna watu wanaamini kwamba sio kila mtu ameumbiwa kufanikiwa kifedha. Kuna watu wanaamini kwamba mafanikio ya kifedha sio kwa ajili ya kila mtu. Kuna watu sio kweli. Kuna watu wanaamini mapenzi juu ya fedha ni chanzo cha maovu, wakati matajiri wao wanaamini kukosa fedha ndio chanzo cha maovu. Imani yoyote kati ya hizi sio sahihi kwenye swala zima la mafanikio. Amini kwamba na wewe una uwezo wa kufanikiwa kwa viwango vyovyote vile utakavyohitaji. Amini kwamba kila mtu ameumbiwa kufanikiwa.
naamini kwamba wanaofanikiwa hawafanikiwi kwa bahati. Kuna watu wanaamini kwamba watu wanaofanikiwa wanafanikiwa kwa bahati, kitu ambacho sio kweli. Kwa lazima ubadili namna unavyofikiri na kuamini kama unahitaji kufanikiwa kifedha, kwa sababu mafanikio ya kifedha yanaanzia kichwani. Na hatua ya kwanza kabisa kufanikiwa kifedha ni kubadili namna unavyoamini na kufikiria. Nje na hapo uwezi. Haya, tukija katika kanuni ya tatu, kanuni muhimu sana ndugu zangu, inaitwa kanuni ya mvutano, the law of attraction. Kanuni ya mvutano inasema kwamba tunavutia watu na matukio kwenye maisha yetu kutegemeana na kile kilichopo kichwani mwetu. Unajua, chochote unachokihitaji kwenye maisha kipo kwenye mawazo yako. Mawazo yako yanaweza kuvuta kitu chochote. Mawazo yako yanaweza kuvuta mambo mazuri, mambo mabaya, kwa sababu kanuni inasema kwamba fedha uvutia watu na matukio kwenye maisha yetu kutegemeana na kile kinacho uwepo kichwani kwetu, kwa maana ya mawazo. Naelewa kwamba dunia yako ya nje inalingana na dunia yako ya ndani. Kubadili dunia yako ya nje, yani mambo yanayotokea kwenye maisha, unahitaji kubadili dunia yako ya ndani, kwa maana ya vile unavyowaza na kufikiria. Hii ni kanuni muhimu sana. The law of attraction nasema kama utahitaji kuvutia fedha, lazima kwanza kwenye kichwa chako uwe na akili ya kifedha. The more you invest in yourself, the more unatenga muda kwa ajili ya kufikiri kuhusu fedha, ndivyo the more una nafasi ya kuvutia fedha nyingi, na the more utaona opportunity mbalimbali. Fikra za kifedha unapateje? Moja ni kuanza kuhudhuria semina zote zinazohusiana na mambo ya fedha na biashara. Mbili ni kuhakikisha unasoma vitabu mbalimbali vinavyohusu fedha na biashara. Tatu ni kuhakikisha unaangalia video YouTube, unasoma makala Google zinazohusu fedha na biashara. Lakini mwisho ni kuhakikisha unaambatana na watu ambao wanatengeneza fedha, wanajifunza kutengeneza fedha. Vyote vitakusaidia wewe kupandikiza fikra za kifedha ambazo zitakuonyesha fursa mbalimbali za kibiashara, na mwisho siku utavutia fedha nyingi sana. So hii ilikuwa ni kanuni yetu ya tatu kati ya kumi ambazo nataka tujifunze. Kanuni ya mabadilishano hii inasema kwamba fedha ni nyenzo ya mabadilishano, ambapo watu huitumia fedha kupata vitu wanavyovithamini. Watu hulipia fedha kwenye vitu wanavyovithamini. Sasa kuna vitu vikubwa vitatu vinavyodetermine value, vinavyoamua thamani ya kitu, vinavyoamua watu wakulipe kidogo au wasikulipe sana. Ukiona upati fedha za kutosha, huenda hivi vitu vikubwa vitatu haviko sawa kwako. Either ni kimoja au vyote kwa pamoja. Kitu cha kwanza kinachoamua value, kinachodetermine value, ni aina product au service ambayo unaitoa. Kuna aina product ukizitoa watu lazima walipie tu, kwa sababu kutokana na umuhimu wa hizo product kwenye maisha ya watu, kutokana na umuhimu wa hizo service kwenye maisha ya watu. Lakini kitu cha pili kinachodetermine value au thamani ni kwa namna gani huduma au bidhaa hiyo inatolewa. Inawezekana ukawa unauza kitu cha kawaida tu ambacho hata sio muhimu kwenye maisha ya watu, lakini kwa ukiwa unakitoa hicho kitu kwa namna ya tofauti, unaweza kutengeneza fedha nyingi sana. Mafanikio ni lazima tufanye vitu ambavyo watu wengi hawawezi kufanya au hawafikiri kufanya, na hata wakitaka kufanya waone ugumu kufanya waache. Na kanuni ya mabadilishano inasema tufanye vitu ambavyo watu hawawezi. Kama tutafanya vitu ambavyo watu wanaweza kuvifanya pia, basi tufanye kwa tofauti ili tuweze kutengeneza fedha. Hii ilikuwa ni kanuni yetu ya nne. Tuende katika kanuni yetu. Haya, tukija katika kanuni yetu ya tano ambayo tunapaswa kuijua ili tuweze kufanikiwa kifedha, ni kanuni ya utoshelezi, the law of abundance. The law of abundance inasema kwamba, au kanuni ya utoshelezi inasema kwamba hivi: kuna fedha za kumtosha kila mtu kufurahia maisha endapo tutafanya yale yanayohitajika kupata fedha hizo. Ukweli ni kwamba fedha sio rasilimali pungufu. Kinachopungua ni maarifa ya kupata fedha hizo. Na ukweli ni kwamba watu maskini wamekuwa maskini sio kwa sababu kwenye jamii walizopo au wanazotoka hakuna fedha. Kuna fedha katika kila jamii, kuna fedha katika kila mtaa, kuna fedha katika kila nchi. Hapa Tanzania kuna watu ni matajiri kuliko walioko Ulaya na Marekani. Sio, tunaelewana ndugu zangu. Issue ni kwamba wewe hujajua namna ya kuvutia fedha. Ndio hicho ambacho kinakutesa. Hujajua namna ya kutengeneza fedha. Usijali. Hii ndo maana ya somo la leo, ndo lengo la somo la leo. Kama unahitaji kujua namna ya kutengeneza fedha, ni muhimu sasa ukazifuata kanuni hizi ili ziweze kukusaidia. Kwa sababu kuni kwamba watu hawatakupa fedha mpaka utakapofanya vitu ambavyo wao wanavithamini. Tunaelewana, kama tulivyojifunza katika nini? Katika kanuni hiyo iliyopita hapo. Kwa kama unahitaji fedha, jifunze namna ya kuvutia fedha. Lakini ukweli ni kwamba fedha sio rasilimali pungufu. Sio kwa sema mimi sina fedha kwa sababu fedha imekuwa ngumu kuipata. Hapana. Na nikwambie, tunaweza kawa kweli kazi kupata fedha, lakini haiwezi kuwa kazi kutafuta matatizo ya kutatua katika jamii yako. Kwa sababu unapotatua matatizo ya watu, ndipo ambapo unatengeneza fedha. Hii ilikuwa kanuni yetu ya tano ambayo nilitaka ujifunze. Twende katika kanuni yetu ya sita. Ni kanuni ya utunzaji na ukusanyaji. Na nikwambie tu,
Hii ni miongoni mwa kanuni kubwa tatu ambazo unahitaji kuzikumbuka inapokuja swala la fedha ili ufanikiwe. Kanuni ya utunzaji na ukusanyaji nasema kwamba sio kwa kiwango gani cha fedha tunaingiza ndicho kitakachoamua mafanikio yetu ya kifedha, bali ni kwa kiwango gani cha fedha tunaweza tukatunza. Mafanikio ya kifedha sio matokeo ya kipato, bali ni matokeo ya matumizi. Na watu wengi wanashindwa kutunza fedha kwa sababu mbalimbali. Sababu mojawapo ni consumption mentality. Yaani ile ni hali ya kwamba ukipata tu fedha, kitu cha kwanza unachoanza kuwaza kufikiri ni nitumie wapi kujifedha na sio niwekeze wapi. Ukiwa na fikra hizo utachelewa sana kufanikiwa. Unajua ili tufanikiwe kifedha tunahitaji nidhamu za aina mbili. Nidhamu ya kwanza ni nidhamu ya matumizi, yani kutumia fedha yako kwa vipaumbele, kutumia fedha yako kwa vitu ambavyo ulishapanga kwa kuzingatia bajeti yako. Lakini nidhamu ya pili tunahitaji, baada ya hiyo ya matumizi, tunahitaji nidhamu ya utunzaji. Kuhakikisha kwamba unatunza fedha kila unaoipata na unaitunza consistently bila kuacha. Haijalishi unatunza kiasi gani, hata kama ni 3%, 5%, it's okay. Issue ni ule uwezo wa kutunza, uwezo wa kutokugailisha kutunza ndio unaoamua mafanikio ya kifedha. Katika sayansi, sio kile tunachokula ndicho ambacho kinaamua tuwe na nguvu za kimwili, bali kinachokuwa digested, kinachomengenywa. Kwa hili nalo ni muhimu sana, hata katika upande wa fedha ni muhimu sana ukalielewa hili. Haya, tukija katika kanuni yetu ya saba, ni kanuni ya uwekezaji. Kanuni ya uwekezaji nasema, peleleza kabla haujawekeza, na wekeza sehemu ambayo unaipenda. Kabla ya yote, uwekezaji ni hali ya kuweka fedha yako sehemu, alafu hiyo sehemu fedha inaongezeka yenyewe bila wewe kuhusika katika uzalishaji. Hiyo ndo maana ya uwekezaji. Sasa ili tufanikiwe kwenye mambo ya fedha, hatuhitaji tu elimu ya kutengeneza fedha, bali elimu ya kuwekeza. Usijifunze tu namna kuendesha biashara, jifunze pia namna ya kuwekeza fedha zako, kwa sababu kuna muda uhitaji fedha zako zote uziweke kwenye biashara. Kuna muda biashara zinashindwa kufanikiwa. Sikuelewa? Jifunze kuziweka fedha zako kwenye taasisi na makampuni mbalimbali, kuwekeza namaanisha. Na kuna uwekezaji Tanzania hapa, kuna maeneo mbalimbali ambayo unaweza kuwekeza. Dhana potofu walionayo wengi ni kwamba uwekezaji ni kwa ajili ya wageni, watu wa nje. Kuna watu pia wanaamini uwekezaji ni kwa ajili ya matajiri tu, kitu ambacho sio kweli. Sasa tukija katika kanuni yetu ya nane ya kutengeneza fedha ambayo unapaswa kuijua, ni kanuni ya kuambatana, the law of association. Mafanikio ya kifedha yanategemeana na watu ambao tunaambatana nao. Hii ni kweli kabisa. Your network is your network. Mtandao wako mafanikio yako. Kitu ambacho unapaswa kuelewa ni kwamba maisha sio magumu. Maisha ni magumu kwako kwa sababu huna watu sahihi. Maisha ni magumu kwako kwa sababu umezungukwa na maskini. Uwezi ukawa tajiri kama watu ambao umezunguka nao ni maskini. Maskini watakwambia tu namna ambavyo ni ngumu kuipata fedha. Hawatakwambia namna ya kuipata hiyo fedha. Ni muhimu sana ukaweka juhudi na jitihada za makusudi za kuhakikisha unajenga mtandao wa watu waliofanikiwa kifedha. Hii inawezekana na wala sio kazi. Katika kitabu cha Strike Ego, mwandishi anasema kwamba mtu mmoja ni wasani wa watu sita wanaomzunguka. Watu wa sita wanaokuzunguka kama ni wanatukana sana matusi, na wewe utakuwa ni mtu wa saba unatukana. Lazima tu. Ukiona watu sita ni matajiri, na wewe utakuwa ni tajiri wa saba. Kwa hiyo ukiambatana na watu sahihi utafanikiwa kwa urahisi sana. Ukweli ni kwamba binadamu anapata tabia mbalimbali kutokana na watu wanaomzunguka. Ili upate tabia ambazo unazitamani, tabia ili ujenge tabia za kimafanikio, basi tambua fika unahitaji watu fulani. Kuna watu unaohitaji kwenye maisha yako ili tabia fulani uweze kuwa nazo. Ili ubadili pia fikra na imani zako, pia unahitaji watu fulani. Sasa mpango mkakati na weka malengo ya kuanza kuhakikisha na kutengeneza mtandao wa watu wa nguvu kama tutajifunza. Haya, tukija katika kanuni yetu ya tisa ambayo kila mmoja anapaswa kuijua ili tuweze kufanikiwa kifedha, is a law of problem solving. Kanuni ya kutatua matatizo. Unajua chochote unachokitafuta kwenye maisha kipo kwenye matatizo ya watu. Kama unataka baraka kutoka kwa Mungu, tatua matatizo ya watu. Kama unataka kupata heshima, tatua matatizo ya watu. Kama unataka kupata kula kwa wananchi, tatua matatizo ya watu. Kama unataka kupanda cheo kazini, tatua matatizo ya ofisi. Kama unahitaji kupata kazi, unatafuta ajira, tatua matatizo ya watu. Kama unataka fursa za kibiashara, zipo kwenye matatizo ya watu. Kama unatafuta wazo bora la biashara, lipo kwenye matatizo ya watu. Chochote unachokitafuta kwenye matatizo. Kama unatafuta fedha, fedha zimejificha kwenye matatizo ya watu. Na kitu cha kuelewa hapa ni kwamba sio kila tatizo au changamoto ambazo ziko kwenye jamii yako unaweza ukazitatua ukapata fedha. Uwezi kuwa tajiri kwa kutatua kila aina changamoto. Lazima utafute changamoto ambazo wewe uko bora kuzitatua, na uwekeze fedha na muda wako huko katika kuzitatua tatizo na changamoto hizo ili upate fedha. Katika kitabu cha Dr. Sunday
anaandika where there is problem there is money, penye matatizo kuna fedha. Anasema kwamba hivi Afrika ni sehemu nzuri sana kwa tajiri, kwa sababu kuna matatizo mengi yanahitaji kutatuliwa kuliko Ulaya. Usikimbie Afrika. Kama hujaona fursa Tanzania, hata ukienda South Africa utaziona, hata ukienda Marekani utaziona. Wazungu wanakuja Afrika kutafuta fursa, sio kwa sababu Ulaya hawajaziona. Hapana, wameziona, wamewekeza, zimewafanya kwa matajiri, wamekuja kutafuta na zingine huko. Elewa hizo concept yao kama unahitaji kufanikiwa. Na great opportunity uweze kuona kwa macho yako mawili, unahitaji jicho la tatu, ambalo jicho hili tunasema ni ufahamu wa kifedha. Wekeza kwenye maarifa ili uwe na hili jicho la tatu. Hii ilikuwa ni kanuni yetu ya tisa, the law of problem solving. Mengi utajifunza zaidi. Haya, tukija katika kanuni yetu ya kumi na ya mwisho ambao nilitaka ujifunze, ni kanuni ya kujitambua. Baba yake kuandalia watu makao. Sasa kwa kuhitimisha, kuzijua kanuni ni jambo moja na kuziishi ni jambo jingine. Kwa sababu watu wengi hawafanikiwi sio kwa sababu hawana maarifa. Wapo na maarifa lakini wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanashindwa kuyaishi yale maarifa walionayo. Tunasema maarifa sio nguvu. Maarifa yanakuwa na nguvu pale ambapo tayaingiza katika.